Habari za leo ndugu mtazamaji unaangalia video hii. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha. Mimi naitwa Mwalimu Olenjolai, ni mwalimu wa moduli mbalimbali za engineering mathematics na higher scientific mathematics. Leo hii napenda kuwashirikisha ushuhuda wa mwanafunzi wangu ambaye anaitwa James Narcis, aliyemfundisha katika taasisi ya elimu ya Dar es Salaam. James, karibu sana. Kwa hiyo napenda kupatia nafasi ili aweze kushuhudia na ataelezea kwa sehemu au kidogo, atagusia ni tatizo gani aliyokuwa amekutana nalo na je alilitatuaje, na kukutana na mimi kulikuwa msaada kwa kiasi gani kwa upande wake. Leo hii kwanza anamaliza masomo yake ya shahada ya kwanza kwenye uhandisi wa ujenzi. Kwanza awali ya yote hongera sana. Nashukuru sana. Hongera sana. Naamini safari ilikuwa njema. Hatimaye imekuwa njema, lakini haikuwa nyepesi. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji, naomba ukae, uchukue hata notebook yako au kalamu uweze kuandika hizi pointi za msingi, kwa sababu huenda atakachokielezea kuna mmoja wapo anapitia mazingira haya. Labda umeshakata tamaa au labda unataka kukata tamaa, lakini kwenye maisha hakuna kukata tamaa, na sasa kwenye kujifunza. Kwa James, karibu sana. Wako wanafunzi wa kwenye mtandao wa internet wanakusikiliza. Kwa majina kama alivyonitambulisha Mwalimu Olenjolai, naitwa James Narcis, mwanafunzi wa hapa DAT ambaye ninahitimu mwaka huu 2022. Nilianza kusoma 2019 fani ya uhandisi ujenzi, yani civil engineering, ambapo nimechukua miaka mitatu mpaka kuhitimu. Sasa katika kusoma kwangu nimepitia baadhi ya changamoto nyingi, hasa kwenye baadhi ya modules ambazo sisi tunasema hapa vile niseme. So kwenye zile modules ambazo tulikuwa tunasoma hapa DAT, ambayo ni masomo ambayo ni kama hesabu kuna muda hapa DAT, kuna muda ni changamoto sana. Sasa tulikuwa tunapata shida sana, sio mimi peke yangu, ni baadhi ya wanafunzi wenzangu wengi pia tulikuwa tunapitia changamoto kubwa sana, hasa kwenye kuelewa. Kwa hiyo nilipompata Mwalimu Olenjolai kwa hiyo sasa kwenye baadhi ya zile modules ambazo tulikuwa tunasoma, hasa kwa mwaka wa kwanza hapa ilikuwa ni tatizo sana, hasa kwenye somo la hesabu. Kwa mfano kama semester kwanza tulikuwa tunasoma calculus, ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo nilipompata Mwalimu Olenjolai alinisaidia sana kwenye calculus. Uweza mimi sema tu labda nitaomba ataweka hata matokeo yangu kwenye video, mnaweza mkayaona. Nilipata A ya calculus, na vile vile hata semester ya pili pia nilipata A ya advanced calculus, na baadaye kuendelea mwaka wa pili kulikuwa na differential equations, na yenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo. Sababu differential equations nilipata B+ na kuendelea huko nilikuwa nimefaulu sana. Lakini msaada mkubwa ambao alikuwa amenisaidia ni mwalimu, alinisaidia sana kwa upande mkubwa sana hasa kwa somo la hesabu. Kwa hiyo namshukuru sana mwalimu, na nawaomba kama mna uwezo wa kuendelea kusoma kwenye vipindi vyake, jitahidi sana, kwa sababu kuna knowledge kubwa sana na unaweza kupata kupitia yeye, ambapo utapata madini ambayo yeye anaweza akawapa katoka kwenye hilo shimo ambalo nyinyi mko. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, niunge mkono ndugu Olenjolai ambaye ni mwalimu wa hapa DAT. Anafundisha vizuri sana na naweza kutoa huko ulipo, ambapo wewe unaona kabisa huwezi kutoka. Ujitahidi kufika sehemu ambayo wewe unaona inafaa, na yeye mwenyewe atafurahi. Kama mimi sasa hivi hapo unaona ninafurahi na enjoy, kama nilimaliza sasa hivi hesabu naijua kama yeye anavyoifahamu, na yeye mwenyewe amefurahi sana mimi kumaliza. Kwa hiyo nashukuruni sana, naombeni muunge mkono. Karibuni sana DAT. Asante sana ndugu James kwa ile ushuhuda wako na jinsi ulivyoweza kuelezea. Mimi kama mwalimu wako napenda kukuuliza maswali machache ambayo yatamsaidia ndugu mtazamaji, au mimi nitakaa kwenye upande wa ndugu mtazamaji. Kama yeye angekuwa yuko pamoja na wewe, na mimi angekuuliza maswali mawili matatu. Kwa nami na maswali tu ambayo yanahusiana na ushuhuda wako. Na swali langu la kwanza ni kwamba ninaamini kuna changamoto ambayo ulikuwa umeipitia kwenye masomo hasa ya hisabati, au manake moduli za hesabu kama tunavyosema, masomo ya hisabati kwenye ngazi yako ya shahada ya kwanza ya ujenzi. Je, unaweza ukawashirikisha
wanafunzi ambao kwenye mtandao, sababu huenda kuna wengine ambao wanapitia changamoto hiyo hiyo ya kwako na ikawafikisha kwenye hatua ambayo ni ya njia panda, dilema kwamba aache, arudi mwakani au aendelee. Sasa kwa wewe maana yake kwamba uliweza kufanikiwa kuvuka hiyo changamoto. Kwa hiyo inawezekana ikawa kwamba ni changamoto ndogo kwako sasa hivi, lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni kubwa, na kwa mtu mwingine sasa hivi labda huenda ikawa ni mlima mkubwa. Karibu. Niambie changamoto ambayo sisi asilimia kubwa tumepitia hapa na DAT. Kwa upande wangu mimi, changamoto kubwa ilikuwa ukiachana na mwalimu kutokuelewa darasani. Pia kuna muda fulani ambao nilipitia sikuwa nimesoma kwa kipindi kama cha miaka miwili. Kwa hiyo kuna vitu fulani vya diploma ambao ni viunganishi vikubwa sana ambavyo vinakuja kutusaidia huku baadaye nilikuwa nimevisahau. Kwa hiyo baada ya kukutana na mwalimu Olenjolai nilifurahi sana, baada kuwa yeye ananikumbusha baadhi ya vitu, na inakuwa ni rahisi sana kwa upande wangu mimi kwenye apply sasa ile knowledge ambayo yeye amenifundisha na kukumbuka baadhi ya vitu ambavyo tayari mimi nilikuwa nimevisahau. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu, hakuna kitu kinachoshindikana kwenye hili swala. Mjitahidi sana kufuatilia baadhi ya video zake, baadhi ya vipindi vyake, ili muweze kupata hiyo knowledge ambayo yeye anaitoa kwa njia hii ya mtandao. Na karibisheni sana DAT, na karibisheni sana kwa mwalimu mpate madini ambayo yeye anawapa. Asante sana mhandisi James kwa kujibu swali la ndugu mtazamaji, au swali langu kwa niaba ya ndugu mtazamaji. Na swali lingine la pili, mwalimu Olenjolai wakati anakufundisha moduli hizo 4 au masomo ya manne katika uandishi wako, naamini alikuwa anatumia mbinu nyingi kama mwalimu ambavyo anavyowajibika, na hasa anayetaka wanafunzi wake waelewe. Je, unaweza ukatueleza ni mbinu ipi ambaye alikuwa kila akiitumia ukiwa uko kwenye kipindi pale unamsikiliza na unafuatilia unaelewa na unapenda somo la hisabati? Kwa upande wangu, mbinu ambayo mwalimu alikuwa anatumia, mbinu ilikuwa ni nzuri sana, ambayo sio tu kwa upande wangu, kwa wengi zaidi, yani ilikuwa ni yeye alikuwa kabla haja kufundisha lazima kwanza akupe msingi. Kwa mfano kwa somo kama la calculus, sio tu calculus, hata advanced calculus, yani ilikuwa lazima akupe msingi. Calculus ni nini? Calculus ni hoje, unafanyaje mpaka unapata data fulani. Kwa ule msingi wote yeye tayari anakuwa ameshakupatia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kupata knowledge ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo ni rahisi sana kujifunza kupitia mwalimu Olenjolai, kwa sababu anakupa misingi ambayo huwezi kuipata mahali kwingine, hasa ukiwa kuna maeneo ya chuo, ukiwa darasani ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo ule msingi ndio unakusaidia sisi mpaka tumefikia mahali hapa tunamaliza leo hii. Asante sana. Asante sana mhandisi James kwa kujibu swali la ndugu mtazamaji, au swali langu kwa niaba ya ndugu mtazamaji. Na swali lingine la pili, mwalimu Olenjolai wakati anakufundisha moduli hizo 4 au masomo ya manne katika uandishi wako, naamini alikuwa anatumia mbinu nyingi kama mwalimu ambavyo anavyowajibika, na hasa anayetaka wanafunzi wake waelewe. Je, unaweza ukatueleza ni mbinu ipi ambaye alikuwa kila akiitumia ukiwa uko kwenye kipindi pale unamsikiliza na unafuatilia unaelewa na unapenda somo la hisabati? Kwa upande wangu, mbinu ambayo mwalimu alikuwa anatumia, mbinu ilikuwa ni nzuri sana, ambayo sio tu kwa upande wangu, kwa wengi zaidi, yani ilikuwa ni yeye alikuwa kabla haja kufundisha lazima kwanza akupe msingi. Kwa mfano kwa somo kama la calculus, sio tu calculus, hata advanced calculus, yani ilikuwa lazima akupe msingi. Calculus ni nini? Calculus ni hoje, unafanyaje mpaka unapata data fulani. Kwa ule msingi wote yeye tayari anakuwa ameshakupatia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kupata knowledge ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo ni rahisi sana kujifunza kupitia mwalimu Olenjolai, kwa sababu anakupa misingi ambayo huwezi kuipata mahali kwingine, hasa ukiwa kuna maeneo ya chuo, ukiwa darasani ni ngumu sana kuipata. Kwa hiyo ule msingi ndio unakusaidia sisi mpaka tumefikia mahali hapa tunamaliza leo hii. Asante sana.